Karibu tena mtazamaji wa Homeland Media na karibu tukujuze nao jiri na habari za vipunde ni kuwa Mukami Kimathi mkewe aliyepigania uhuru hapa nchini Kenya Dedan Kimathi amefariki usiku wa kuamkia leo akiwa na umri wa miaka 96. Marehemu amefariki akipokea matibabu katika hospitali moja Nairobi baada ya kuwa na ugumu wa kupumua. Ikumbukwe kuwa Mukami pia alipigania uhuru na hata kufungwa jela la Kamiti. Mwanawe Evelyn Kimathi Wangui ndiye amedhibitisha kifo chake. Marehemu alikuwa kiungo wakati wa kupigania uhuru hapa nchini Kenya, manake alikuwa akiwaongonesha hususan vijana wa kike na wa kiume kuhakikisha kwamba wanapigania uhuru. Siku za kitambo kidogo itakumbukwa kuwa alikuwa ameomba usaidizi ili kupata mali yake na kumzika bwanake ambapo Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliweza kusaidika na hata kumsaidia kulipa bili hospitali hivyo akawa na fueni. Tunaitakia jamii na taifa la Kenya makiwa hususan wakati huu ambapo tunamuomboleza marehemu Mukami Kimathi. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kupata video zote jinsi tunavyo upload.